unayojua. Siku zote pale napona moshi, jua kama chini kuna moto. Sintohofia kuweza kutetea haki kisa uhai. Maana uhai mara moja tunaondoka. Ila ile elimu ambayo uliyoiacha itabaki milele. Nyoko. Hivi kwa nini wanaokea mtu kutupa haki zetu? Wana haki gani? Wanaweza kitu gani? Na kaburi yangu hata mtu yule. Nishaka niache mtoto, nishaka. Haki za wanawake yako nazo zitekelezwe. Kama leo wewe upo kwenye uongozi, ni kwa sababu ya nguvu ya mama pia. Tukatokea sisi wenyewe tena kuwapenda nyinyi na tukawaoa. Ushaka kuchu msozi au chawicha yeko. Siku zote usije kumwamini rafiki. Hii ni mila ya kina babu zetu. Mda mwingine anaweza kuwa mke wako. Toka nimechoka, nimekuchoka kabisa. Thamani ya nywele kichwani mwako haiwezi kashinda thamani ya damu katika mwili wako. Aliolala muamshe. Igitugu kilakura. Toba kwanya. Nikisumbizose. Mshasikia mwanamke anaenda kwenye vita. Anaomba nyinyi wote kuweni macho na kuweni makini. Kumbukumbu yangu kwenu itabaki ni haki zenu.